una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa. Huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives. Tuko tayari. Kute ilani na waisome. Na wanatakiwa, tunatakiwa kulinda uchumi na maslahi mapana ya taifa kwa kutumia jiografia ya inchi kimkakati na ushawishi wa kihistoria hususani kwenye ukanda wa kusini. Sasa ushawishi wa kihistoria ni kwa sababu sisi ndiyo tumeshiriki katika mstari wa mbele wa kuhakikisha inchi zote za kusini mwa Afrika zinakombolewa. Na ninathubutu kusema miongoni wa kiongozi wa Kiafrika namba moja aliyofanya mambo makubwa kwa Afrika kuliko mwingine yoyote, narudia tena, kuliko mwingine yoyote ni Julius Kambarage Nyerere. Na wenzake aliokuwa nao walimsaidia. Na haya sio maneno yangu, mliyasikia siku ya kiapo cha rais alivyosema rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Na nayasema haya kwa sababu kizazi cha sasa kinadhani hii nchi ndogo. Sisi ndio nchi pekee. Hatujawahi kushindwa vita. Hakuna mahali majeshi yetu yalipokwenda yakashindwa vita. Si Zimbabwe, si Msumbiji, si Komoro, si Seychelles, si Uganda. Na hivi karibuni sio DRC Congo. Sasa nawahamasisha pia na vyombo vyetu vya habari. Tujue nini cha kuiambia dunia na Watanzania. Uchaguzi huu katika bara la Afrika umekuwa tulivu, wa amani. There's nobody in the world who has ever conducted a perfect election. Give me one country. There's no country in the world which has conducted a perfect election. Perfect election is only conducted in heaven. Nini? Mataifa yote yanafanya uchaguzi ambao ni huru, haki na wawazi, na sisi wa utulivu na amani. Na lazima tuiambie dunia hivyo. Lazima tuiambie dunia hivyo. Na taifa hili, nimesema na narudia, halijawahi kupigishwa magoti. Poor as we were, hatujawahi kupigishwa magoti. Na si jambo la sifa kukumbusha kila wakati sipendi. Haina maana tunataka kufanya hivyo. Tulivunja uhusiano wa kibalozi na Uingereza mwaka 65 mpaka 72. Na Mwalimu hakuvunja tu balozi na Uingereza, aliwarudishia msaada wao wote wa paundi milioni 5, na wakati zilikuwa nyingi, aliwarudishia. Sisi leo watu tu wakisema vikwazo tunaanza kutetemeka nini? Hivyo mngekuwa wakati wa Mwalimu? Hivyo Tanzania 65 ni ya Tanzania leo. Lakini aliona kati ya heshima ya Tanzania na kudhalilishwa. Aliwaambia Waingereza, tumeshindwa kuelekana katika haya basi. Ingawa tulibaki kuwa wanachama wa Commonwealth. Wajerumani mwaka 64 walipoanza kumpa Mwalimu masharti baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ujerumani mashariki iko Zanzibar, Ujerumani magharibi iko Tanganyika, Tanzania bara. Akamwambia hapana. Hamwezi kuanza kulipa masharti. Swala la kufunga ubalozi wa Ujerumani mashariki Zanzibar si la kuamua mimi. Tupeni muda. Walipomletea kejeli, alilihutubia taifa. Aliwafukuza wataalamu wote wa Kijerumani na kuwarudishia hela yao Deutsche Mark milioni 35.
Sisi leo tu watu wahuni, watu wachache tu wakikaa kuzungumza, tutafanya hivi, tayari watu kwenye mitandao. Kati ya pesa na heshima ya nchi yetu, tutasimamia heshima ya nchi yetu. Kati ya misaada na utu wetu, tutasimamia utu wetu. Hatuta kubali kutokuheshimiwa na utu wetu kudharauliwa kwa sababu ya misaada na pesa. Lakini tutashirikiana na mataifa yote duniani ambayo moja yanatuheshimu kwamba sisi ni taifa huru, na yanatuheshimu sisi ni binadamu tulio sawa na binadamu wengine wote. Na tuko tayari kuwasikiliza na kujadiliana kwa heshima yale ambayo wao wanadhani yamepungua kwetu, na sisi ambao tunadhani yamepungua kwao.